Mtazamaji, kuna jambo ambalo William Samoei Ruto alilizungumza siku chache ambazo zimeweza kupita, akiwaambia Wakenya kwamba wafunge mkanda kwa sababu mambo yatazidi kuwa magumu tena zaidi. Lazima haongezee tax kutoka asilimia 14% mpaka asilimia 20%. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni jambo la kweli, kwa sababu hata finance bill ya mwaka 2024 kuna mambo mengi ambayo imepropose vitu mingi ziweze kuongezewa tax, ikiwemo pia tax ya gari ambazo mtazamaji wangu itasababisha fare iweze kupanda na mambo mengine kama hayo, na watu wengi kuweza kupoteza kazi, kwa sababu kuna watu ambao wataacha kufanya kazi ya gari. Na inaonekana ndio sababu ile Ruto alikuwa anawalashi wa Kenya kwamba wachunge sana na wafunge mkanda, kwa sababu mambo yataenda kuwa magumu hapo mbeleni. Sasa hii ni tofauti na mambo ambayo alikuwa anasema wakati wa kampeni, kwa sababu inaonekana sasa ame change tune na anazungumza mambo tofauti na yale ambayo alizungumza wakati wa